Nataka afahamu au Waislamu wafahamu, wenye kusikiliza wafahamu, kwamba nchi ya Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu, na hakuna suala la uhuru wa kuabudu kule. Hakuna suala la uhuru wa kuabudu. Watu wote wanatakiwa wafuate mafunzo ya Uislamu kwa msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, kiitikadi, kiibada na kimiamala vile vile, juu ya njia ya Salafu Salih. Hili nataka lifahamike. Kwa hiyo ukishasema hivyo, ina maana kwamba nchi, katika nchi ya Saudi Arabia hakuna siku ya Jumapili, kwamba ti leo ni Jumapili, hakuna kazi, wala hakuna Sabato, wala hakuna Pasaka, wala hakuna Christmas, wala hakuna sikukuu ya mwaka mpya. Hakuna hilo, wala hakuna Idi ya hao wametangulia au wamekuja nyuma. Wao msimamo wao ni mmoja tu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa maana kwamba sijakaona kwamba haya mambo yanayofanyika hapa Tanzania, basi hata Saudia pia yapo. Jambo la pili, kule kuna mtawala anayesimamia dini, na dini ni moja katika mambo yaliyoingizwa katika mfumo wa uendeshaji wa serikali. Serikali imeamua kufuata dini, hata kama sio kwa asilimia mia moja, lakini kwa sehemu kubwa ya mambo yao wanafuata dini. Kwa hiyo dini ni sehemu katika dini, bali ndio muongozo wao. Hivyo ndivyo wanavyosema wao, na pia katika utekelezaji uko hivyo kwa asilimia kubwa sana. Ama kuwa kuna mapungufu, kuna hili, kuna lile, kama watu wanavyosema, haya mapungufu hata tangu enzi za mwanzo, baada ya khilafa ar-rashida, baada ya al-khilafa ar-rashida, al-khulafa ar-rashidun, baada ya hao, basi kila siku zilivyozidi kusogea mbele, watawala walibadilika, wakawa katika hali tofauti tofauti. Wengine wanashtakia dhulma ya huyu, wengine wanashtakia dhulma ya huyu, wengine hivi. Lakini dini tunaweza kusema kwamba ni dola ya Kiislamu. Lakini ukisoma habari za khilafa za baadhi ya watawala katika Bani Umayya, ukisoma baadhi ya watawala katika Bani al-Abbas, kadhalika hao Salajika na wengineo, mpaka duali nyingine zilizofuatia, mpaka daula ya Uthmania, utakutana na mambo mengi ya ajabu, wa ajaibu jamma. Lakini hilo halitoi kuwa hii ni nchi ya Kiislamu.